Je, serikali imechukua hatua gani kwa vikundi hewa na udanganyifu kwenye mikopo ya 10% kwa wanawake, vijana na watu wenye ulemavu? Mara inapobaini uwepo wa vitendo vya udanganyifu na uwepo wa vikundi hewa wakati wa utoaji wa mikopo ya 10% kwa wanawake, vijana na watu wenye ulemavu, Mheshimiwa Spika, pamoja na kutoa elimu kwa wanufaika, zipo hatua mbalimbali zinazochukuliwa kutokana na udanganyifu, ikiwa ni pamoja na kusitisha mikopo kwa vikundi vinavyohusika, kuanzisha uchunguzi, pamoja na kuwachukulia hatua watumishi wa umma walioshiriki au kushindwa kutekeleza wajibu wao kwa mujibu wa sheria, kanuni na taratibu za utumishi wa umma. Mheshimiwa Spika, katika kuhakikisha utaratibu wa utoaji wa mikopo ya 10% unaboreka, serikali imeanzisha mfumo wa kidijitali unaojulikana kama Wezesha Portal, ambao unahakikisha vikundi vyote vinathibitishwa kwa njia ya kielektroniki kabla ya kupewa mkopo. Mheshimiwa Esther Nicholas Matiko, swali la nyongeza. Asante Mheshimiwa Spika. Mheshimiwa Spika, mikopo ya 10% wanawake inapotolewa katika halmashauri haina uwiano sawa. Kwa sababu kuna halmashauri zingine zina mapato madogo sana, kwa mfano chini ya bilioni 5. Lakini kuna zingine zina mapato zaidi ya bilioni 60 kuendelea. Je, serikali yaoni kwamba kuna haja sasa ya kutoa mikopo hii kwa msawazisho ili zile halmashauri ambazo hazina mapato makubwa na zina uhitaji mkubwa wa mikopo hii waweze kuziongezea fedha? Swala la pili Mheshimiwa Spika, kumekuwepo na malalamiko sana kutoka kundi la wazee kwamba na wenyewe hawajafikiriwa kwenye mikopo hii. Na tunajua mikopo hii ni kwa ajili ya makundi maalum. Na sasa hivi inatolewa kwa vijana, wanawake na watu wenye ulemavu. Je, serikali inaona sasa ni wakati mwafaka sasa kuweza kuongeza ili kundi la wazee kwenye mikopo hii? Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu. Mheshimiwa Spika, kutokana na sera ya ugatuzi wa madaraka kutoka serikali kuu kwenda kwenye mamlaka zetu za serikali za mitaa, kuna component muhimu sana ya D/D ambayo inaitwa ugatuzi wa fedha, yani fiscal decentralization, ambayo inataka mamlaka zetu za serikali za mitaa ziweze kukusanya mapato na kupanga matumizi. Naelewa hoja ya Mheshimiwa mbunge, lakini kwa sababu kila halmashauri inajitegemea yenyewe kukusanya mapato kwa kalenda yake yenyewe na kuweza kupanga matumizi kwa ajili ya watu wake, basi hatuwezi kama serikali kukusanya yale mapato na kuanza kuyagawa sawa kwenye halmashauri zote. Lakini japokuwa inaweza ikaonekana kwamba kuna baadhi ya mamlaka za serikali za mitaa ambazo zina mapato makubwa, lakini pia tuzingatie maeneo hayo. Nitatoa mfano, kwa mfano kama halmashauri ya jiji la Dar es Salaam yenyewe ina jumla ya watu, yani 10% ya Watanzania wote inatoka jiji la Dar es Salaam. Kwa hiyo unaweza ukaona pia uhitaji unakuwa ni mkubwa. Nitatoa mfano, mathalan mwaka jana kulikuwa na mapato ya ndani yametengwa kwa ajili ya kutoa hii mikopo ya 10% bilioni 13. Lakini maombi yaliyojitokeza ni bilioni 19. Kwa hiyo utaona kwamba kuna uhitaji mkubwa pia katika haya maeneo ambayo tunaona yana mapato makubwa. Kwa hiyo serikali inaelewa hoja yako na tutaendelea kuziwezesha mamlaka zetu za serikali za mitaa ili ziweze kujitengenezea mapato, ziweze kujitegemea na ziweze kupanga matumizi kusaidia haya makundi. Lakini kuhusiana na swali lako la pili, Mheshimiwa mbunge, kuhusiana na kuwajumuisha wazee katika 10% ya mapato ya ndani kwenye hii mikopo, serikali ina vyanzo vingi vya kuwawezesha wananchi wake. Sasa 10% ya mapato ya ndani, hii mikopo inatoka mahususi kwa ajili ya kundi la vijana, wanawake na watu wenye ulemavu. Lakini bado kuna mifuko mingine ambayo inawezesha na kuna fursa zingine ambazo zinawezesha makundi mengine ikiwemo wazee. Mfano, kwenye sheria yetu ya manunuzi PPRA inataka kila taasisi ya serikali itenge 30% ya manunuzi yake kwa ajili ya makundi maalum ikiwemo kundi la wazee. Kwa nini? Sasa wazee wanaweza wakaunda kikundi, wakaajiri vijana,
wakapata kazi, wakaingia kwenye mfumo wa manunuzi ule wa NeST, wakaomba kazi wakapata, na ikawa ni sehemu ya wao kuwa wamejipatia mtaji na fursa kwa ajili ya kufanya shughuli za uzalishaji. Lakini huku kwenye mfuko huu wa 10% ya mapato ya ndani ya halmashauri, tunataka tuwaone wahusika wao wenyewe na tunawakagua kwa shughuli zao wanazozifanya kwenye vikundi, tofauti na huu utaratibu mwingine ambao wazee wanaweza wakaajiri vijana ambao wakawafanyia kazi wakapata zabuni kupitia mfumo wa NeST na wakaweza kuwa na wenyewe wanajipatia kipato. Mheshimiwa Aminza Mjika, swali la nyongeza. Asante Mheshimiwa Spika kwa kuniona. Napenda kuuliza swali hili kwamba kuna vikundi vingine ambavyo havirejeshi kabisa hizo pesa, na hizo pesa ziko katika mzunguko. Ina maana zinapotema katika mzunguko, vikundi vingine tena vinachukua. Je, serikali inachukua hatua gani kwa watu wasiorejesha pesa hizo? Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu. Mheshimiwa Spika, lengo la kuanzisha mfuko huu wa ambao unatokana na fedha za 10% za mapato ya ndani ya halmashauri ni kutengeneza mitaji kwa ajili ya kuwezesha haya makundi, na mfuko huu ni mfuko ambao tunataka tuendelee kukopesha vikundi vingi zaidi, yani ni mfuko kama wa mzunguko. Kwa hiyo ili kuhakikisha kwamba mfuko huu unaendelea kudumu na kunufaisha makundi mengine mengi, basi tunachukua hatua mbalimbali ikiwemo hatua za kisheria. Tunafanya ufuatiliaji, kufuatilia wahusika wale ambao hawarudishi mikopo hii, na wale ambao wanajihusisha na udanganyifu tunawachukulia hatua za kisheria kwa kuanzisha mashauri kupitia mahakama. Lakini watumishi wa umma ambao wanashiriki katika udanganyifu huo au wanakwepa kutimiza wajibu wao na kusababisha hasara hiyo ya upotevu wa fedha kupitia fedha hizi zinazokopeshwa, basi na wenyewe taratibu za utumishi wa umma zinachukuliwa, taratibu za kinidhamu kwa mujibu wa sheria na kanuni. Mheshimiwa